Ikiwa unataka mtoto wako aje kukuhadithia kila jambo analokutana nalo, basi usiache kufanya mambo haya matano. Namba 1, anapokuita basi muitikie chini ya sekunde 3 tu. Inatosha kumwambia naam mama, au niambie mtoto wangu kipenzi, na kusikiliza. Basi hapo mtoto wako atapata hisia nzuri na kuwa na amani sana anapokuwa na wewe mzazi wake. Jambo la pili, anapokuwa anazungumza na wewe, basi usisahau kumwangalia machoni mwake. Namba 3, mfanyie vile anavyopenda kila siku. Kama vile anapenda kukumbatiwa, basi mkumbatie. Kama anapenda umshike uwe naye karibu, basi kuwa naye karibu au kumbusu na kadhalika. Namba 4, tengeneza na tumia maneno ya upendo baina yenu tu, ambayo itakuwa ni siri yenu pekee, yani hamna mtu mwingine ambaye anayatambua sana maneno hayo. Namba 5, kila siku usisahau kumpa uchaguzi wa kawaida wa vitu vidogo vidogo tu. Kwa mfano, kuchagua baina ya kikombe hichi na hichi, au kuchagua baina ya nguo yake hii na hii, ipi avae leo, au baina ya kitabu hichi na hichi, ni gani anakipenda zaidi kusoma, na kadhalika, ili kupata mahusiano mazuri na imara yaliyo salama. Sio lazima kufanya mambo makubwa sana, hata kudumisha na kuzingatia haya mambo madogo madogo tu pia itamfanya mtoto wako akuamini wewe zaidi, kiasi ambacho ataweza kukuelezea wewe kila jambo analokumbana nalo.